Basi tutasoma katika kitabu cha Luka mtakatifu. We shall read from the book to the book of Luke chapter 7. Luka mtakatifu. The book, open to the book of Luke. Luka mtakatifu. Kuanzia 36 hadi 51. Luke chapter 7 verse 36 to 51. Na Beni ataweza kusoma na wewe usome kwenye Biblia yako. Luke chapter 7 verse 36 to 51. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo alimwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wanamna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wapili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe huku nibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa. Enenda zako kwa imani, kwa amani. Baba, tunakushukuru. Father, we thank you. Baba, tunasema asante. Father, we are thankful before you. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunajua kwamba siku ya leo. We know that today. Ni siku ya miujiza yako. Is a day of your miracles. Ni siku ya kufunguliwa kwa watu wako. Is a day that your people shall be set free. Ni siku ya watu wako kuamua vema. Is a day that your people will choose rightly. Ni siku ambayo unatuingiza katika destiny ya maisha yetu. A day that you usher us into the destiny of our lives. Mungu, ninakuomba. Father, I ask you, malaika wako washuke mahali hapa, that your angel shall descend to this place, waweze kutenda kazi pamoja na sisi, to work together with us, na roho wako mtakatifu, and your Holy Spirit, na nguvu za roho mtakatifu, and the power of the Holy Spirit, ianze kutumika mahali hapa, will start to move in this place. Ninakuomba Bwana, I ask you, Father, uweze kufungua mioyo ya watu, that you set open the hearts of your people, wasikie katika roho, that they may hear in the spiritual, that they may take a decision to be transformed. Yesu, ninaomba damu yako. Jesus, I plead for your blood. Uweze kukomboa watu wako. To set free your people. Na watu wako waweze kuokolewa katika jina lako. And that your people shall be redeemed in the name of Jesus. Bwana Yesu. Lord Jesus. Ninakuomba uongee na watu wako. I ask you to speak to your people. Maana wewe ndio nabii wa manabii wote. Because you are the prophet of the prophets. Ninakushukuru Baba. I thank you, Lord. For using our lives this afternoon to touch your people. Our God and our Father.
Father. Na kushukuru pia. I also thank you. Kwa mamlaka uliotupatia. For the authority you have given unto us. Ya kukanyanga nyoka na inge. To trample over snakes and scorpions. Na nguvu za giza. And the powers of darkness. Na kila uharibifu wote. And every kind of destruction. Wa giza. Of darkness. Tunaukanyaga. We trample over it. Tunauharibu. We destroy it. Tunaulaani. We curse it. Acha watu wako. Let your people. Wawe huru siku ya leo. Be free today. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunakushukuru. We thank you. Tunasema asante. We say thank you. Ni katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Wote tuseme amen. Amen. Maneno ya Mungu ni ya ajabu sana. The word of God is awesome. Katika Luka 7, in the book of Luke 7, tunaona mtu ambaye alikuwa ni mfarisayo. We encounter a man who was a Pharisee. Alikuwa naamini anampenda Yesu. He believed that he loved Jesus. Huwezi kualika mtu nyumbani kwako. You cannot invite somebody into your house. Kama haumpendi. Unless you love him. Kama hauhitaji spend muda na yeye. Unless you want to spend time with him. Kwa hiyo mafarisayo sio watu wabaya tu. Therefore Pharisees are not only evil people. Nao wana kitu chema. They also have something good in them. Lakini ubaya wa mafarisayo. But the negative thing about Pharisees. Ni wapinzani ndani ya mioyo yao. They oppose their own hearts. Wanampenda Yesu. They love Jesus. Wanamtumikia. They serve him. Lakini mioyoni mwao. But in their hearts. Siku zote wanakuwa na upinzani kuhusu Yesu Kristo. Always they oppose Jesus Christ. Na Yesu Kristo anawajua. And Jesus Christ knows them. Na mara nyingi. And many a times. Hawa ni watu. These are people who speak in their hearts. Nilikwambia siku zilizopita. I told you days back. Sarah alicheka moyoni mwake. That Sarah laughed in her heart. Lakini Mungu. But God. Ambaye anachunguza mioyo. Who searches the hearts. Sio lazima tu kile umetamka kwa kinywa chako anaona. He does not only listen to what you speak with your lips. Hata hiyo unayoongea moyoni mwako anaiona. But also that which you speak in your heart. Ni Mungu wa maajabu. He is a God who is amazing. Na mara nyingi sana. Many a times. Mafarisayo wanapokuwa wanampinga ndani ya moyo wao. When the Pharisees oppose him in their hearts. Wakitamka ama wasipotamka. Whether they speak it or they don't speak it with their lips. Yesu anayajua mawazo ya moyoni. Jesus knows the thoughts of the hearts. Na mara nyingi anawageukia. And many a times he turns to them. Na kuanza kuambia. And tells them. Kulingana na maneno ya mioyo yao. According to the word that is in their heart. Basi huyu mfarisayo. Therefore this Pharisee. Alikuwa ameamua kumwalika Yesu. He decided to invite Jesus. Akaandaa chakula. He prepared a meal. Ninaamini alispend pesa. I believe that he spent money. Kwa ajili ya kuandaa chakula. For this banquet. Na ninaamini kabisa alitengeneza nyumba. And I believe he prepared, he put his house in order. Najua nyumba yako ni safi. I know that your house is clean. Lakini kama una wageni. But if you have visitors. Najua unafanya ziada. You will go an extra mile. Unaleta vile vitambaa ambavyo ni rasmi kwa wageni. You bring out the good clothing for the visitors. Na masahani yale ambayo ni special. And the good utensils for them. Na siku hiyo. And on that day. Hautatumia glasses za kawaida. You will not use the ordinary glasses. Na hautatumia matunda ya kawaida. Nor will you use the ordinary fruits. Na utachagua chakula kile ambacho unaamini ni kizuri. You will go and choose the best food. Ili umfurahishe mgeni wako. So that you may please your visitor. Yesu alikuwa ametembelea hiyo nyumba. Jesus Christ was a guest in this house. Na Biblia inasema. And the Bible says. Utakachopanda ndicho utakachovuna. What you sow is what you reap. Ninaamini. I believe. Kwa maandalizi hayo. With this preparation. Huyu mfarisayo alikuwa anaenda kubarikiwa. This Pharisee definitely was going to be blessed. Lakini mchana wa leo. But this afternoon. Nataka kukuambia kwamba. I want to submit to you. Ufalme wa Mungu. The kingdom of God. Unatekwa na wenye nguvu. Suffers violence. Unatekwa na wenye nguvu. Suffers violence. Huyu mtu. This man. Mfarisayo. The Pharisee. Alikuwa ametumia nguvu. He had used energy. Kuteka muda wa Yesu. To take up the time of Jesus. Na kuteka upendeleo wa Yesu. And to take the favor of Jesus. Ili aichukue baraka za Yesu. So that he may grasp the blessing. Lakini sikiliza. But listen to me. Nguvu zinapishana. The powers differ. Unaweza kuwa umetumia nguvu. You may use energy. Mwingine anaamua kuchukua mamlaka. Some people may decide to take authority. Na kutumia nguvu zaidi. And to use extra power. Na kuchukua ile baraka ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yako. And to get hold the blessing that was meant for you. Hiyo ndio iliyotokea katika Luka 7. That's exactly what happened in Luke chapter 7. Wakati walipokuwa wanakula. When they were eating. Na Yesu hajafungua mdomo ili arilize baraka. And Jesus had not spoken to release a blessing.
inasema. The Bible says. Pakawepo na mwanamke mmoja. There was this woman. Kwa wakati ule. At that particular time. Alikuwa hana jina. She didn't have a name. Alikuwa tu anaitwa mwenye dhambi. She was referred to as the sinner. Fikiria uwe na jina linaitwa mwenye dhambi. Imagine this, that your name is called the sinner. Katika mji. In a city you are known as that. Uitwe tu mwanamke mwenye dhambi. In that city you are known as the woman who is a sinner. Ina maana jina lako halitambuliki. It means that you are not recognized. Lakini unatambulika kwa yale unayoyafanya. But you are only recognized by what you do. Lakini huyu mwanamke. But this woman. Acha usikie habari zake. Listen about her. Alikuwa ni mwenye dhambi. She was a sinner. Lakini ndani yake. But within her. Hakuwa anafurahia anavyofanya. She did not like or love what she was doing. Unajua unaweza kuwa mwenye dhambi. You know you may be a sinner. Kwa sababu umefungwa na dhambi. Because you are bound by that sin. Unajikuta unatenda hiyo dhambi. You find yourself repetitively doing the sin. Lakini baadaye unajuta. But later on you regret. Unalia sana. You cry bitterly. Unasema kwa nini nafanya dhambi. You ask yourself, why am I sinning? Na unatubu. And you repent. Baadaye. Afterwards, unajikuta tena, you find yourself ukiwa exposed mbele ya hiyo dhambi. Again exposed before the same sin. Unajikuta unaitenda tena. You do it again. Na unalia tena. After committing it, you cry. Unasema sistahili kufanya hivi. And you tell yourself, I'm not supposed to be doing this. Lakini kila unakuwa exposed mbele ya hiyo dhambi. But every time you are exposed before the sin, unajikuta unatenda hiyo dhambi. You find yourself committing the sin. Sasa unakuwa unateseka moyoni. Now you are troubled in your heart. Unajua kwamba, you know, dhambi ambayo imefunga mtu, the sin that binds a person, anatubu na kutubu kwa dhambi hiyo, the person repents and repents again about it, anakuwa ni mfungwa wa hiyo dhambi. He is a prisoner of that sin. Anakuwa na pepo, there is an evil spirit, ambayo inakuwa inamsukuma, iko ndani yake na msukuma atende hiyo dhambi. That is within him and it is pushing the person to commit that sin. Yani hiyo pepo imeshikilia willingness ya huyo mtu. That evil spirit has control over the will of that person. Yani imechukulia uamuzi wako wa ndani. It has taken your inner decision. Na unafanya kile ambacho hautaki kukifanya. And you do that which you don't want to do. Siku moja. One day. Huyo mwanamke. This woman. Akaambiwa kwamba Yesu ameingia ndani ya nyumba hiyo. She heard the news that Jesus Christ was coming to that house. Ameingia kwa mfarisayo. He was in that house of the Pharisee. Ameingia kwa nyumba ya ule mtu ambaye anamteta siku zote kwamba yeye ni mwenye dhambi. Jesus was in the house of that person who was binding him in that sin. Ingekuwa mimi na wewe. If it was you and I. Tungesema haa wale wananiongelea sana. Would have said those people gossip so much about me. Hao mafarisayo tunawajua. We know the Pharisees. Na mimi sitaingia huko. I will not enter inside. Lakini yeye. But this woman. Hakujali kwamba ni mfarisayo ama si mfarisayo. Regardless of what the man was, whether a Pharisee or not a Pharisee. Alichokijua. What she knew. Alijua kwamba Yesu. She knew that Jesus. Ameingia ndani ya nyumba hiyo. Was in that house. Akasema na mimi nitaenda. And she said, I will also enter. Ulishawahi kuona mtu anaenda kwenye party na hakualikwa? Have you ever seen somebody who gets crushes? You are not invited for the party, but you go. Yani hukualikwa. You are not invited. Lakini kwa sababu. But because. Kuna mtu namtafuta kwenye hiyo party. There is somebody you are after and is within that party. Unatia violence ya kujialika mwenyewe. You also invite yourself and you go in. Ambia mwenzako ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tell your neighbor the kingdom of God suffers violence. Hajapiga hodi. She did not knock. Hajaenda mezani. She didn't go to the table. Yeye. What she did. Akajiingiza mwenyewe. She entered by her own. Ambia mwenzako. Tell your neighbor. Wa mwisho watakuwa wa kwanza. The last shall become the first. Alikuta wako wanakula. She found them eating. Sherehe inaendelea. The banquet was on. Yeye akaingia wa mwisho. She entered the last. Lakini alipoingia. But once she entered. Alikuwa amejiandaa. She was prepared. Ghafla, suddenly, wakamona mwanamke ameingia. They saw the woman in the house. Watofauti. She was a different woman. Naamini alikuwa amevaa tofauti. I believe she was dressed differently. Wakaanza kumwangalia. They were looking at her. I say. Watu ambao bado wanatazama watu kwa mavazi ama kwa hali ya nje na kuanza kuinterpret huyo mtu, hiyo ni roho ya ufarisayo. The people who judge others by the outward look, just physically, that is the spirit of Pharisees.
Wakamwangalia. They looked at her. Lakini huyo mwanamke. But this woman. Biblia inasema akapita kwa nyuma. The Bible says that she went behind. Na akaenda. Ghafla akaenda kwenye miguu ya Yesu. And suddenly they found her at the feet of Jesus. Yeye akaenda kwa miguu ya Yesu. She went to the feet of Jesus. Akaanguka kwenye miguu ya Yesu. And she fell at the feet of Jesus. Na akaanza kulia machozi. She started crying tears. Akaanza kulia. She started crying. Akaanza kulia. She cried bitterly. Maana aliamini. Because she believed. Yesu anaweza kumbadilisha. That Jesus was able to transform her. Na tabia zake. And transform her aliamini, character. She believed. Sio mfarisayo. Not a Pharisee. Sio mtu mwingine. Not another person. Huyo Yesu niliyemsikia. Only Jesus. Mwenye huruma na upendo. Full of mercy and love. Mwenye nguvu na mamlaka. Full of power and authority. Anaweza kunibadilisha. Is the only one who can transform me. Akaanguka kwenye miguu ya Yesu. She fell at the feet of Jesus. Akaanza kulia. She started crying. Kwa tabia zake ambazo hazifurahii na yeye. Regretting the character that did not please her. Na yale machozi. And the tears. Yalikuwa mengi sana. There was so much. Kwa ajili ya kujuta. Because of regretting. Kwa maisha anayoishi. For the life she was living. Akaanza kuchukua yale machozi. She took the tears. Na kuosha miguu ya Yesu. And washed the feet of Jesus. Hawakuwa wanatembea kwa gari. They were not walking, they were not traveling by cars. Na kwenye tabia ya Wayuda. And in the custom of the Jews, ukiingia kwenye nyumba, when you get into a house, kama wanakuheshimu, if they honor you, wanakuletea maji, wanakuosha miguu. If they respect you, then they bring water in a basin and they wash your feet. Na ndio maana Yesu, and that's how why Jesus alifanya zoezi hilo. She practiced that. La kunyenyekea. He practiced that. Na kuosha wanafunzi wake miguu. He humbled himself and wash the feet of his disciples. Maana Israeli ni nchi yenye vumbi. Because Israel is a dusty nation. Kwa sababu ni jangwa. Because it's a desert. Lakini mfarisayo. But the Pharisee. Yeye alipika chakula. He just cooked food. Na kumwalika Yesu. And invited Jesus. Lakini huyu mwanamke. This woman. Alimwosha Yesu miguu. What she did is she washed the feet of Jesus. Kwa machozi yake mwenyewe. By her own tears. Kwa kutubu. In repentance. Kwa kumaanisha. Seriously. Wakristo wa leo. Today is Christian. Hawana roho ya toba tena. They do not have the spirit of repentance anymore. Lakini. But. Hawatubu tena kwa machozi kama zamani. They no longer repent in tears like long ago. Yani hawaguswi tena. In other words, they are not convicted. Kwa sababu. Why? Mioyo imekuwa migumu. Because their hearts have been hardened. Kulingana na hali ya dunia inavyoendelea. According to the situation of this world today. Lakini Yesu. But Jesus. Ndio anajua kwamba una toba ya kweli ama ni toba ya mdomoni. He knows the truth. He knows whether your repentance is genuine or just lip service. Na alivolia kwa machozi. And when she cried with her tears. Akawa nakamata nywele zake na kuanza kupanguza miguu ya Yesu. She used her hair to wipe the feet of Jesus. Na sio tu alipanguza kwa nywele zake. And not only wiping with her hair. Biblia inasema akaanza kubusu na miguu ya Yesu. The Bible says she kissed the feet of Jesus. Na huyo mfarisayo akaanza kuangalia. And the Pharisee stared at her. Maana alipenda attention ya Yesu iwe tu kwake kwa sababu ni yeye amemwalika. Because what he expected is that the attention of Christ will be only on him since he was the one who invited him. Kumbe asijue attention ya Yesu imeshabadilika imeenda kwa huyo mwanamke. Not knowing that the attention of Christ was now turned to this woman. Na kuombea mchana wa leo. I pray for you this attention afternoon. Attention ya Yesu kigeukie leo. That your the attention of Jesus will turn to na you. Yesu akutabirie siku ya leo. And Jesus will prophesy into your life. Mshangilie Bwana give Yesu. Praise, give praise to Jesus. Basi na mfarisayo akaingiwa na wivu. The Pharisee was envious. Akashangaa kwanza. And he was surprised. Hivi huyu Yesu. Now this Jesus. Mimi niliamini kwamba ni nabii. I believe that this man is a prophet. Niliamini atanitabiria. I believe that he will prophesy. Kumbe hata sio nabii. Yet he is not a prophet. Maana angekuwa nabii wa kweli. Because truly if he was a prophet, angefunuliwa huyu mwanamke ni nani. He would know who this woman is. Angefunuliwa huyu mwanamke ni mwenye dhambi. He would know that this woman is a sinner. Unajua siku ya leo. Let me tell you today. Watu wanapenda karama yako ya unabii. People love your gift of prophecy. Lakini wanapenda watabirie yale wanayotaka wao. But they want you to prophesy what they expect. Yuko tayari hata kukupa pesa.
people are ready to give you money. Lakini umutabirie yale anayotaka yeye. So that you may prophesy that which they expect. Lakini nataka kukwambia. But I want to tell you. Pamoja na hiyo chakula aliyokula. Together with the food that Jesus ate. Yesu hatawaliwe na mwanadamu yeyote. Jesus is not controlled by any man. Yesu anayafanya mapenzi ya baba yake aliyemtuma. He only does the will of the Father who sent him. Mshangilie Bwana Yesu. Give praise to him. Akasema huyu, and he said, angekuwa ni nabii wa kweli, if he was a true prophet, angejua kwamba huyu mwanamke ni nani. He would know who this woman is. Angejua kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi. He would discern that the woman is a sinner. Kwanza hangekubali amshike miguu. Number one, he wouldn't have allowed her to touch his feet. Marufuku hangekubali huyu mwanamke ambusu miguu. He would not allow this woman to kiss his feet. Ambia mwenzako. Tell your neighbor. Yesu na yeye alikuwa mwanadamu. Jesus was human. Na anapenda wanaompenda. And he loves those who love him. Hallelujah. Amen. Kila mtu anahitaji upendo. Everybody desires love. Hata Yesu anahitaji upendo. Even Jesus desires love. Na hata Yesu anapenda watu ambao wanamtreat vizuri. Jesus loves those who treat him well. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na wakati huyo mtu anaangalia, and when the man was staring, anayeongea haya moyoni, the Pharisee was meditating this words in his heart. Yesu naye anajua. Jesus Christ knew. Na yule mama, and that woman, nafikiri alikuwa anaona hayo macho watu wanamshangaa. I think she saw the eyes staring at her. Lakini yeye alikuwa anajua anachokihitaji. But she knew what she wanted. Wala hakuzuiliwa. She was not stopped. Akaendelea. She pressed on. Baada ya kulia kwa machozi. After crying bitterly. Akaanza kupanguza miguu kwa nywele zake. She started wiping the feet of Jesus using her own Kumbe hair. Kumbe alikuwa ameleta na manukato. She also came with perfume. Ya gharama sana. Very expensive alikuwa perfume. Alikuwa anajua atafanya nini. She knew what she would do. Alikuwa ameamua. She had decided. Alikuwa ameazimia. She was persuaded. Kufanya yale yote ambayo alikuwa anayafanya. To do what she wanted to do. Ghafla wakashangaa. Suddenly they were surprised. Chupa ya manukato. She brought out an alabaster of Akaanza perfume. Akaanza kuimimina kwenye miguu ya Yesu. She started pouring the perfume on the feet of Jesus. Ayaya. Akamgusa moyo wa Yesu Christ. She touched the heart of Jesus Christ. Nataka nikuambie shida ya huyu mwanamke. I want to tell you the problem of this woman. Unajua kuna vitu ambavyo unavifanya. You know there are things that you may do. Na hata vinaonekana mwilini. And can be seen physically. Labda sio vizuri sana. Probably they may not be good things. Lakini unaweza kuwa pia unampenda Mungu sio kwa kawaida. But at the same time you may have the love of God. Shida ya huyu mwanamke. The problem of this woman. Ndio ilikuwa ni hiyo. Was this. Falme mbili zilikuwa zinapambana ndani yake. Two kingdoms were fighting within her. Sikiliza. Listen to me. Huyo mwanamke. This woman. Anaitwa Rebecca. Who was Rebecca? Alikuwa na mimba ya watoto wawili. Rebecca had conceived two children. She had twins. Esau na Yakobo. Esau and Jacob. Biblia inasema. The Bible says. Esau na Yakobo walikuwa wanapambana ndani ya tumbo ya huyo mwanamke. Esau and Jacob were battling in the womb of Rebecca. Na falme mbili zilikuwa zinapambana ndani yake. And these two kingdoms were battling in her. Na ufalme wa Mungu unalinganishwa na ufalme wa Yakobo. And the kingdom of God is compared or likened to the kingdom of Jacob. Na ufalme wa Esau ni ufalme wa dunia. And the kingdom of Esau is likened to the kingdom of this world. Walikuwa wanapambana ndani ya tumbo ya huyo mwanamke. They were battling in the womb of this woman. Na ndani ya Wakristo wengi. And in many Christians, unaweza kukuta hiyo vita ya Rebecca iko ndani ya moyo wao. You may find that the battle that was in Rebecca is in their hearts. Wito wa Mungu uko ndani yao. The call of God is within them. Upendo wa Mungu uko ndani yao. The love of God is in them. Lakini na upendo wa dunia uko ndani yao. But at the same time, the evil love of the world is also in them. Na roho fulani zimemshikilia huyo mtu ili aendane kulingana na mfumo wa dunia. And there are some spirits that abounding this man. They have imprisoned this person so that he may follow the system of this world. Na ndio maana nikakwambia leo uchague. And that's why I encouraged you to decide today. Ni ufalme gani unaamua kutetea leo? Which kingdom are you going to defend today? Ni ufalme wa Yakobo? Is it the kingdom
kingdom of Jacob? Ama ni ufalme wa Esau? Or is it the kingdom of Esau? Maana vinapambana ndani yako. Because they are battling within you. Unampenda Mungu. You love God. Lakini kuna vitu unajikuta unavifanya. But at the same time you find yourself doing something. Na Yesu alikuwa akiangalia. Jesus Christ was looking. Akaona shangao upendo wa huyu mwanamke. And she was amazed of the love of this woman. Wakati wa Farisayo na hao wanafunzi walikuwa wanashangaa dhambi za huyu mwanamke. While at the Pharisees at the same time were surprised of the sin of this woman. Kwa sababu wanadamu wanapenda kuona hali mbaya na hawasione hali nzuri iliyoko ndani yako. Because human beings they want to identify only the negative and not the positive. Lakini Yesu alikuwa anashangaa upendo wa huyu mwanamke. Jesus was amazed of the love of this woman. Yo, wakashangaa sana. They were surprised. Ndipo Yesu akageukia huyo Simoni. Jesus turned to Simon. Akamwambia. He told him. Simoni acha nikwambie. Simon, let me tell you. Kulikuwa na watu wawili. There were two people. Walikuwa na deni. They had a debt. Mmoja alikuwa na deni ya dinari 500. One was indebted with 500 denaries. Na mwingine alikuwa na deni ya dinari 50. And the other one had a debt of 50 denaries. Na wote walishindwa kulipa. And all of them failed to pay. Basi huyo bosi. Therefore the boss. Alivyoona wameshindwa kulipa. When he realized that they had failed to pay. Akaamua kuwasamehe wote. He decided to forgive both of them. Nani ambaye anaweza kuacha dhambi? Now tell me. Who can forsake sin? Sisi wote tumesamehewa bure. All of us have been forgiven freely. Wengine wametenda nyingi. Some of us have committed more. Wengine wametenda chache. Some less. Lakini ndugu. But brethren. Hata kama dhambi ni moja. Regardless of the sin. Itakufanya ukose mbingu. It will cause you to miss. Lakini Yesu. But Jesus. Alikuja kwa ajili ya hiyo. He came for that. Ili akusamehe. So that he may forgive you. Na akukomboe. And he may redeem you. Uwekwe huru. For you to be set free. Siku moja. Uweze kuingia mbinguni. You may enter heaven. Na Yesu akajua kwamba hapa kuna mtu anaenda kuokoka. And Jesus knew that somebody was about to get saved here. Ndipo alivyomwambia Simeon. That's why he turned to Simon. Kwenye hao watu wawili. Among these two people. Aliyesamehewa dhambi, aliyesamehewa deni yake. Who were forgiven their debts. Ya dinari 500. 500 denaries. Na yule aliyesamehewa deni ya dinari 50. And the other one who was forgiven 50 denaries. Nani atafurahi sana? Tell me who will be more joyful. Nani atapenda sana huyo boss wake? Who will love more? Simoni akasema. Simon said. Ni yule ambaye amesamehewa dinari 500. Of course, the one who was forgiven the debt of 500 denaries. Huyo ndiye atamfurahia boss wake sana. That is the one who will love the boss more. Na ndipo Yesu akaambia. Then Jesus told him. Wanaosamehewa maovu mengi. Those who are forgiven much evil. Wanapenda sana. They love more. Wanapenda Yesu sana. They love Jesus more. Na wale wanaosamehewa kidogo. But those who are forgiven little. Bado wanakuwa kama wanajihesabia haki. They still count themselves righteous. Hawapendi sana. They don't love more. Wao wanapenda kuhukumu wengine. They love to judge others. Lakini. But kwa nini unahukumu? Why do you judge? Kwa sababu na wewe umesamehewa. Yet you have also been forgiven. Ndipo Yesu. Then Jesus. Akamgeukea huyo mwanamke. Turned to the woman. Akamwambia. Told the woman. Dhambi zako. Your sins. Zimesamehewa. Are forgiven. Na hiyo ndio neno la leo. That is today's message. Upendo wako. Your love. Unaompenda Yesu. That you love Jesus with. Na yale uliyoyafanya. And whatever you have done. Kwa ajili ya Yesu. For Jesus. Na kwa ajili ya ufalme wake. And for the kingdom of Jesus. Ninataka kukutabiria kwamba. I want to prophesy to you. Yesu haangalie makosa. That Jesus does not look at the mistakes. Leo haangalie makosa yako. Today he will not focus on your sins. Ila anaangalia yale mazuri uliyomfanyia. But he is looking at the good that we did. Na kwa sababu yeye ni judge mzuri. And because he is a righteous judge. Anachukua uamuzi na kusema. He takes a decision and says. Dhambi zako zote zimesamehewa. All your sins, completely are forgiven. Mshangilie tena sana. Give praise to him. Give praise to him. Kama kuna kitu kilikuwa kinakuhukumu ndani ya moyo wako. If there was something that was condemning you in your heart. Leo. Today. Unatangaziwa kwamba. A message to you is. Umesamehewa. You are forgiven. Umesamehewa. You are forgiven. Umesamehewa. You are forgiven. Umesamehewa. You are forgiven. Yesu alivyomsamehe huyu mwanamke. When Jesus forgave the woman. Kitu kilichofanyika. What happened? Yesu alivunja. Is that Jesus Christ broke. Nguvu ya dhambi ndani yake. He broke the power of sin in that woman. Alimkomboa.
He set the woman free. Na mapepo ambayo alikuwa anamfanya afanye vitu vibaya. From the evil spirits that were pushing the woman to commit sin. Ilivyokuwa vinamfanya atende hizo dhambi. The forces that were forcing her to commit sin. Na siku ya leo. And today. Mungu anaenda kukupa nguvu. God is going to give you strength. Mungu anaenda kukukomboa. God is going to set you free. Na zile roho ambazo zinakufanya uanguke dhambini. From the evil spirit that caused you to commit sin. Kama unaamini sema amen. If you believe say amen. Kama unaamini sema amen. Amen. Hallelujah. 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 Huyo mwanamke, that woman, hakuachia hapo. She did not stop there. Alimpenda Yesu sana. She loved Jesus more. Baada ya kusamehewa, after being forgiven of her sins, na baada ya kukombolewa, and after being set free, akaanza kumfuata Yesu. She started following Jesus. Unaweza kuiona, you can now see, katika Luka hiyo hiyo, in the same book of Luke, sura ya nane, chapter 8. Soma mstari wa kwanza na wa pili. Read verse 1 and verse 2. Luke chapter 8, verse 1 and 2. The Bible says, ikawa baada ya hayo, alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Na wanawake kadha wa kadha, ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena, aliyetokwa na pepo saba. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Huyo mwanamke, that woman, katika Luka 8, in the book of Luke chapter 8, akatajwa jina. She was mentioned of her name. Ni yule Maria Magdalene. It was Mary Magdalene. Ambaye alikombolewa na pepo saba. Who was set free from seven demons. Na hizo pepo, and these demons, ndio zilikuwa zinamfanya atende dhambi ambazo alikuwa anazitenda. Were the very spirits that were causing her to commit the sin she was committing. Watu wengi wanapenda kusema huyo Maria Magdalena alikuwa ni mzinzi. Many people like to refer to her as the former fornicator. Lakini hakuna mahali ambapo wamesema alikuwa ni mzinzi. But there is nowhere in the Bible where it is written that she was an adulterous woman. Walisema tu kwamba alikuwa ni mtenda dhambi. They just said she was a sinner. Na huko kwenye Luka 8 wanasema Yesu alimkomboa na pepo saba. Luke chapter 8 says she was set free from seven demons. Inawezekana uzinzi ulikuwemo. It is possible that fornication was one of them. Lakini hapo kwenye Luka 8 inaonekana kwamba dhambi alizozitenda zilimfanya hata akaumwa, akawa na infirmities, akawa na magonjwa, na ndipo akakombolewa. In Luke chapter 8 we also learn that the sin she committed brought up the consequences of sickness and disease. Sasa shangaa. Now, to your amazement. Huyu ambaye alikuwa anaitwa ni mwenye dhambi. The same woman who was referred to as a sinner. Leo, today, amekombolewa. She is free. Anatembea katika Luka 8. She is walking freely in Luke chapter 8. Biblia inasema, the Bible says, Yesu alikuwa akienda huko na huko akihubiri injili. Jesus walked from one city to another preaching the gospel. Akihubiri injili na akifungua watu. And setting people free. Na alikuwa pamoja na wanafunzi wake 12. And he was together with his 12 disciples. Na pamoja na wanawake fulani. And among them also were some women. Ikiwemo huo Maria Magdalena aliyekombolewa. One of the women is Mary Magdalene who had been set free. That's why I told you. Leo uchague. Today you have to choose. Uamue. You have to decide. Upiganie ufalme wa Yakobo ndani yako. To defend the kingdom of Jacob in you. Na uachane na ufalme wa Esau. And forsake the kingdom of Esau. Kumbe huyu mwanamke, we learned that this woman, ambaye alikuwa ni mwenye dhambi, who was a sinner, ambaye alikuwa amefungwa na vifungo vya mapepo saba, who was bound by demons, seven demons, kumbe alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Can you imagine? She was also a servant of God. Akaanza kutembea na Yesu na wanafunzi. She started walking with Jesus together with the disciples. Kuna watu wengine, there are people, ukiwaona leo, when you see them today, unaona hawafai kabisa. You look at them and despise them. Kumbe kesho ni watumishi wa Mungu. Yet tomorrow they are servants of God. Hallelujah. Hallelujah. Kumbe ni watumishi wa Mungu. Yet they are servants of God. Na ndio maana shetani, and that's why the devil, anafungia watu wengine kwenye vifungo. He binds you in this jail. Kwa sababu anajua hawa ni watumishi wa Mungu. Because he knows that these are servants of God. Watakaposimama vizuri, when they stand firm, wataharibu ufalme wao. They will destroy his kingdom. Anawafungia kwenye vifungo vya dhambi. Therefore he binds them in the bondages of sin. Anawafungia kwenye tabia za ajabu. He binds them in funny characters. Anawafungia kwenye vifungo mbalimbali. He binds them in various bondages. Lakini yeye,
Yesu. But Jesus. Yeye alikujua kabla kuweka misingi ya dunia. He knew you before the foundations of this earth. Na akakuchagua. And he chose you. Na akakusamehe. And he forgave you. Akakutakasa. And he sanctified you. Akakuweka huru. He set you free. Akaweka ndani yako. And knew he put. Nia ya kumfuata. The will to follow him. Huyo mwanamke akaanza kumfuata Yesu. This woman started following Jesus. Kipindi hicho. During that time. Wanawake hawakuwa wanahesabika kama watumishi. They would not count women as servants. Ndio maana Biblia inasema akawa anatembea na wanafunzi wake 12 na hao wanawake. And that's what the Bible says, he was walking with his 12 together with his disciples together with those women. Lakini nao walikuwa wanafanya yale ambao wengine wanafanya. But they were doing exactly what others were doing. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unaweza kuwa unamtumikia Mungu. You may be serving God. Lakini usitambulike. Yet you are not recognized. Lakini nataka nikwambie. But I want to tell siku zinakuja. A day is coming. Na siku ni hizi. And the day is now. Yule unayemtumikia. The one you serve. Atakuona. Will see you. Na atakuchagua. He will recognize you. Miongoni mwa wengine. And choose you among many. Mshangilie Bwana Yesu. Give him praise. Give him praise. Give him praise. Hebu tuendelee na maandiko. Let us continue with the scripture. Tutakuja kushangaa kwamba. You'll be amazed. Baada ya Yesu kufufuliwa. After Jesus was resurrected. Biblia inasema. The Bible says. Akamtokea kwanza. He appeared to her first. Kwanza. First. Kwanza. First. Kabla ya wengine wote. Before the others. Akamtokea kwanza. Jesus Christ appeared to her first. Kwa sababu Yesu yeye. Because Jesus. Anatembelea kwenye principle ya upendo. He walks in the principle of love. Ukimpenda sana. When you love him more. Ukimtumikia. When you serve him. Naye atakupa first priority. He will give you the first priority. Hebu tia maandiko tuone. Let us see the scriptures on the screen. Hallelujah. Hallelujah. Let's have the scriptures on the screen. Luka Marko 16 nafikiri mstari wa 9. Mark 16 verse 9. Biblia inasema. The Bible says. Yesu alivyofufuka. When Jesus resurrected. Akamtokea kwanza Mary Magdalene. He appeared to Mary Magdalene first. Bwana asifiwe. Mark 16 verse 9. Hebu tusomee. Biblia inasema. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma alimtokea kwanza Mariamu Magdalene ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Napenda hiyo neno kwanza akamtokea kwanza. I love the scripture where it says he appeared to her first. Ndio unajua kwamba Yesu ni mkweli. That's when you know that Jesus Christ is true. Na yeye ni judge wa kweli. And he is the righteous judge. Yeye aliangalia ndani ya moyo wa huyo mama. He looked inside in the heart of upendo that woman. Wa huyo mama. The love of that woman. Wengine wanasema kwamba huyo mwanamke aliyesamehewa. Some people say that the woman was forgiven. Kwa sababu alimwaga mafuta kwenye miguu. She was forgiven because she poured perfume. Wanasema wanainterpret kwamba ni Mary dada yake na Martha. Some people say that it was Mary, Martha's sister. Lakini mimi ninaamua kwamba ninaamini kwamba ni Magdalene. But what I believe is that she was Mary Magdalene. Kwa sababu ukiona upendo wa huyo Mary. Because if you look at the love of Mary. Ukisoma na hii Luka 8. And you read chapter 8 of Luke. Alivyoendelea na wito wake. As she pressed on in her calling. Ukija kumuona tena kwenye Marko 16. You encounter her again in Mark 16. Kwenye hao Mary ni yeye ambaye alipaka mafuta na yeye ndiye aliendelea na Yesu na alimpenda Yesu. Zaidi ya watu wote wale. Among the Marys, she's the one who poured the perfume on the feet of Jesus and she loved Jesus more. Na hata Yesu alivyokufa. And when Jesus died. Wengine walivyoogopa. When others were timid. Mary Magdalene. Mary Magdalene. Ndio anamconfirm kabisa kwamba ni pale ni yeye aliyekombolewa. The scriptures confirmed that she was the one who had been set free. Na akaenda na wanawake wengine. And she went with other women. Na walienda kumpaka Yesu manukato. They went to anoint the body of Jesus. Na malaika akawatokea. And the angel appeared to them. Na akawatuma. He sent them. Kwa wanafunzi. To the disciples. Na wakaenda kwa wanafunzi. And they went back. Kwa ajili ya ule upendo. Because of the love. Mary akarudi tena. Mary Magdalene came back. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na alivyokwenda tena. And when she came back. Yesu akajifunua kwake. Jesus revealed himself to her. Huyu mwanamke alijaa upendo sana wa Yesu. This woman was full of love, the love for na Jesus. Ndio maana mimi naamini kwamba huyo Mary ni huyo huyo Mary. And that's why I believe that that Mary is the very Mary Magdalene. Kwa sababu maandiko yanaconfirm sana na yanasitizia upendo alioupenda Yesu. Because the scriptures emphasize on the love that she had for Jesus. Katika Marko 16. In Mark 16. Ina emphasize jinsi ambavyo Yesu
akamtokea kwanza. The scripture emphasizes on how Christ appeared to her first. Lakini katika Yohana 20, but in John chapter 20, ndipo inaonesha kabisa Yesu akamtuma sasa. Now it is clear that Jesus Christ sent her. Akamtuma kwa mitume. Commissioned her to the apostles. Yani Yohana alisema sana kuhusu huo wito ambao Yesu akamtuma Mary kwa mitume. John emphasized on the mission that Jesus gave Mary Magdalene to the apostles. Sasa pointi yangu ni hii. Now my point is this. Nani angejua? Who would have known? Kwamba huyu mwanamke, that this woman, ambaye alianza bila jina, who started without a name. Alikuwa na jina lakini halikuwa la maana sana. She had a name but her name was not recognized. Alikuwa anaitwa mwenye dhambi. She was referred to as a sinner. Nani angejua? Who would have known? Kwamba huyu mwanamke, that this woman, aliyetolewa pepo, who was cast out 7 demons. Nani angejua? Who would have known? Kwamba huyu mwanamke, that this woman, alikuwa ni mtume huko mbele, would be an apostle in future. Nani angeweza kutambua hayo? Who would have discerned that? Dunia haingeweza kutambua. The world could not discern. Alikuwa ni mtu ambaye ana vifungo. She was in bondage. Alikuwa ni mwenye dhambi. She was a sinner. Lakini kumbe, yet, kabla kuiweka misingi ya dunia, before the foundations of this earth, Mungu alijua huyu mwanamke atakuwa mtume. Jesus Christ knew that this woman would become an apostle. Hallelujah. Na mimi nataka nikwambie, and I want to tell you, usijali unayoyapitia. Regardless of what you're going through, Mungu anakuita leo. Jesus is calling you. Mungu anakuita leo. Jesus is calling you. Mungu anaenda kukusamehe. God is going to forgive you. Mungu anaenda kukukomboa. God will set you free. Na Mungu anaenda kukuita. And God will call you. Ili umtumikie. So that you may serve him. Mshangilie Bwana Yesu. Give him praise. Give him praise. Mshangilie Bwana Yesu. Give Jesus praise. Mungu ni wa huruma. Jesus is full of mercy. Mungu ni wa msamaha. God is a God of mercy. Mungu ni wa upendo. God is a God of love. Kuna watu wengine wanamtumikia Mungu. There are people who serve God. Kwa nia nyingi. Because of various reasons. Lakini kwa habari za Maria Magdalena. But concerning Mary Magdalene. Ninajua kwamba anamtumikia Mungu. I know that she served God. Kwa sababu anampenda Mungu. Because she loved God. Na ndio maana. And that's why. Yesu akamtokea wa kwanza. Jesus appeared to her first. Na ndio maana. And that's why. Yesu hakumdharau kwamba ni mwanamke. Jesus did not despise her as a woman. Akamtuma. And he sent her. Kwamba wende uambie. Go to them. Wapendwa wangu. My brethren, ya kwamba nimefufuka, that I am resurrected. Akapata huduma, and he got a ministry. Na akapata neno. She got a word. La ufufuo. A word of resurrection. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Sasa nataka kuambia, I want to submit to you. Nyumba ilianza ni ya Mfarisayo. The house that began was the house of a Pharisee. Lakini aliyefunguliwa ni huyo mwanamke. But the person who was set free is that woman. Na wito wake ukaendelea. And her calling progressed. Sijui habari za huyo Mfarisayo zilishia wapi. I don't know about that Simon the Pharisee. Pamoja na chakula, pamoja na mialiko, pamoja na haya yote, Yesu aligeuza macho akaelekeza kwa mtu mwingine. The invitations together with all that he did, Jesus Christ turned his attention and focus to this woman. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo. That is how the kingdom of God is. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. The kingdom of God suffers violence and is taken by the violent. Hallelujah. Na wewe uko je? Uko tayari kutubu? Now, are you ready to repent? Kwa yale maovu unayoyafanya hata kama ni kwa siri. For the sin that you do, even the secret sin. Ni kweli umeokoka. It is true you are born again. Lakini nikwambie kitu. But let me tell you. Usije ukashindwa njiani. Do not fail on the way. Lazima wewe unatafakari huo mji. You have to meditate upon that city. Huo mji. That city. Jana tulikuwa kwenye mazishi. Yesterday we were at the funeral. Na tukawa tunasema haya mambo yote tunayoyaona ni kivuli tu. And we agreed that everything we see with our physical eyes, this is just a shadow. Mfumo wa dunia hii. The system of this world. Na vitu vyote vilivyomo. And all everything therein. Ni kivuli. It is just a shadow. Hata kama unajenga nyumba leo. Regardless of whether you build a house today. Kesho utaona nyumba nyingine nzuri. Tomorrow you will see another beautiful house. Nasema Mungu nisaidie. And you'll say God help me. Nijenge hii nyumba. To build this such a kind na of a house. Na hii niliomo. And whatever I have, I mean. Nitaitia mpangaji. I will put in a tenant. Na utakavyojenga hiyo nyumba nzuri. And when you build that beautiful house. Mifumo ya nyumba itakavyobadilika. And the systems of architecture change. Utaanza kujisikia hii nyumba ni ibomoe, niongezee hii shape, niongezee hii shape.
You will feel that I should change the design of this house. Let me add something there. Let me add something here. Why? Because the systems of this world are just but a shadow. Yani hata kama ni gari, kila siku utapenda ubadilishe. Even if it is a car, after some time you want to change it. Na leo unavaa nguo hii, kesho unasema leo nimevaa blue, nahitaji leo sasa niwe na njano yake. Yani ni vivuli haviwezi kukushibisha nafsi. Today you dress like this, tomorrow you say no, I want yellow. It is because these are just systems which are shadow. They cannot satisfy you. Na ukipata ukitoka kwenye blue unaenda kwenye yellow, utasema nataka red. You change color. After yellow you say now let me get red. Leo ni vivuli tu hivyo vyote. They are just but a shadow. Lakini mbinguni. But heaven. Kuna mansions. There are mansions. Kuna manyumba. There are places. Za ajabu. Houses which are awesome. Zinaitwa mansions. They are referred to as mansions. Hizo ndio nyumba. Those are the houses. Sio vivuli vya nyumba. Not shadows of houses. Mbinguni. In heaven. Kuna mabarabara ya dhahabu. There are streets of gold. Mbinguni. In heaven. Kuna yani hiyo nyumba ya Mungu. There is the house of God. Hiyo tabernacle. The tabernacle of God. Maskani ya Mungu. The tabernacle of God. Ambaye Mungu ataishi na watoto wake milele. Where God will dwell with his children for eternity. Milele. For eternity. Mimi nikisoma hapo naogopa. When I read that scripture, I get afraid. Nasema kuishi bila Mungu milele ni ajabu. I realize that living without God for eternity, it is something dangerous. Alafu kuishi na Mungu kwenye uwepo wa Mungu milele, mbona ni kitu ambacho yani ni zawadi kuliko zawadi zote ambazo mtu anaweza kufikiria. And I also realize that to live with God forever is a gift above all gifts that no man can dare forsake it. Hebu fikiria kuishi bila Mungu. Imagine living without God. Na neno likasema katika Ufunuo 21. And the Bible says in Revelation 21 kwamba watakao shinda, that they victorious, watakao tetea ufalme wa Mungu, those who will defend the kingdom of God, watakao ingia kwenye destiny ya Mungu, those will be ushered into the destiny of God, hao ndio watarithi hiyo mbingu mpya na Yerusalemu mpya, nao watakaa na Mungu milele. Those are the inheritors of the new heaven, the new Jerusalem, and they shall dwell with the Lord forever. Na wakasema lakini, and the scripture says but, wale ambao wanatenda, zilitajwa vitu nane hapo. Those who commit 8 sins are mentioned there. Hao hawataingia mbinguni. Those will not inherit heaven. Hao baada ya kufa watakufa tena mara ya pili. After the first death they will have to die again. Hiyo ni mauti ya pili. That is the second death. Na hao ndio wataenda kwenye lake of fire. And those are the ones to be put into the lake of fire. Yani katika ziwa la moto. In the lake full of fire. Katika mateso ya milele. In eternal torment. Sasa fikiria ndugu. Now think about this brethren. Kwa ajili ya uongo tu. Just because of a mere lie. Umkose Mungu milele. You miss God forever. Ebu fikiria. Think about this. Kwa ajili ya yale unayoyafanya. Because of what you are committing. Umkose Mungu milele. You miss God forever. Na uende katika lake of fire. And you end up into the lake of fire. Na yeti Yesu iko tayari kukukomboa leo. Yet Jesus today is willing and ready to set you free. Simama kwa miguu. Stand to your feet. Taomba Pastor Sule atatusomea huo mstari wa 8. Pastor Sule shall 21. Pastor Sule shall read Revelation 21 verse 8. Yesu akikukomboa na dhambi, hiyo dhambi hauifanyi tena milele. When Jesus sets you free from a sin, you do not commit that sin again forever. Kama unarudilia dhambi ni kwa sababu unakuwa hujakombolewa na hiyo dhambi. If you repetitively commit a sin, it's because you are not set free from that sin. Bali waoga na wasioamini na bali waoga. Leta nyingine ya tatu.
Mary alikombolewa na saba. Hapa kuna nane. Sijue wewe utakombolewa na ngapi. Mary Magdalene was set free from seven. Here, eight are mentioned. I don't know how many you ought to be set free from. Na hizi ni ngome. And this are strongholds. Ndani ya ngome moja kuna zambi nyingi sana. Within one stronghold, there could be many sins. Lakini hizi ndio jumla ambazo ikipatikana hata moja ndani yako ya namna kama hiyo. Hutaingia katika huo mji mtakatifu. But this is a summation whereby if one of these is found in you, you shall not inherit the kingdom of God. Na ninaomba usisikie aibu leo. And I do not want you to fear or to be shameful. Kwa sababu Yesu anataka kukomboa. Because Jesus Christ is ready to set you free. Huyu mama yeye hakujali. This woman did not care. Kwanza alijialika. First of all, she invited herself. Wewe unaalikwa sasa. Today you are invited. Lakini yeye alijialika. But she invited herself. Na kwa ajili ya yale yaliyokuwa namsumbua. And because of what was troubling her. Alikuja kulia kwenye miguu ya Yesu. Came and wept bitterly at the feet of Jesus. Kama nao unataka kuingia mbinguni. If you want to inherit heaven. Ukubali leo kukombolewa na Bwana. Accept today to be set free by the Lord. Amen. Dhambi ya kwanza. Bali waoga. The cowardly. Waoga. The cowardly. Wewe ulijua kwamba uoga ni dhambi? Did you know that being a coward is a sin? Uoga ni dhambi. Being a coward is a sin. Unajua saa nyingine unataka kufanya jambo jema. Sometimes you want to take a step and do something good. Ama unataka kufanya kile ambacho unashuhudia moyoni mwako. You want to do something that you have a conviction in your heart. Lakini unaogopa. Yet you are a coward. Unasema ha, wakiniona watasemaje? You say to yourself, what if they see me doing this? Hiyo ni dhambi. That is a sin. Hiyo ni dhambi. That is a sin. Unashuhudia moyoni mwako. There is a conviction within you. Lakini unaogopa. Macho ya watu. But you fail because you are scared of people's eyes. Hivi unarealize unaweza ishi milele bila Mungu kwa ajili ya kitu hicho? Do you realize today that you can miss God because of this sin? Ama unataka kumwambia mtu ukweli? Or you want to tell somebody what is the truth? Lakini unaogopa kwamba labda nikimwambia atakwazika. Yet you are a coward. You say if I tell the person he or she will labda be grieved. Ataumia. Maybe he will be grieved. Ama umeoneshwa kitu kwa huyo mtu unasema nikimwambia sasa atanikasirikia, unaogopa. Or something has been revealed to you about that person and you don't take a step to tell him. Kweli utakosa mbingu kwa ajili ya hoga? You are a coward. Should you miss heaven just because of being a coward? Come in front and let God touch you. Na kabla ya kuja, kama umejua wewe ndio dhambi yako, utasogelea mbele. If you know that this is your sin, you will take a step forward. Ya pili. The second one. Na wasioamini. Wasioamini. The unbelieving. Ni unajua kutokuamini ni dhambi? Did you know that unbelief is a sin? Unaweza kuhubiriwa kitu ukasema mimi siamini moyoni. A message may be preached to you and you declare I don't believe it. Kumbe kutokuamini ni dhambi. Did you know that unbelief is a sin? Inaweza kukufanya usiingie mbinguni. It may cause you to miss heaven. Ni vitu ngapi hujaamini? How many things have you failed to believe? Hata akikuonesha kwenye maandiko bado huamini. Even if it is put clear to you in the scripture, you do not believe. Anazuia wito wako kwa ajili ya kutokuamini kwako. Satan blocks your calling because of your unbelief. Anazuia destiny yako kwa kutokuamini tu. Satan blocks your destiny just because of unbelief. Lakini Mungu anataka kukomboa leo. But God is willing and ready to set you free today. Ili siku moja uingie mbinguni. So that one day you'll enter heaven. Na hiyo dhambi hautaitenda tena. And you will not commit that sin again. Umejua ni wewe, baki kwanza hapo. If you know you're the one, remain where you are. Ya tatu. The third one. Na wachukizao. Watu wengine. The abominable. Some people. Wanafanya machukizo. They commit abominations. Yani tabia zao. Their habits. Ni za kuchukiza Mungu. Are abominations before the Lord. Na tabia zao. And their habits. Ni za kuchukiza wengine siku zote. They are also abominations before others. Kila siku ni kuumiza wengine. Every day it is just hurting others. Na kufanya vitu vibaya. And committing evil. Hata kama watu hawajui. Whether people know it or not. Mungu anajua.
God knows it. Mungu anajua. God kila knows unavyofanya hivyo vitu. Every time you commit that, ni machukizo. It is abomination. Sana sana hivyo unafanya kwa kujificha. Especially the secret sin. Wengine wanafanya masturbation. Some people masturbate. Hakuna hata mtu anajua. Nobody knows that. Ni kitu kimemfunga. It is a bondage. Hata mke wake hajui. Even your very own wife does not know. Na hata kama hajaoa ama hajaolewa. And whether the person is married or not. Yeye ana shida hiyo sana. That is a bondage. Ni mkristo mzuri. He's a good Christian. Lakini usiku gizani. But at night in the secrets. Anafanya hicho kitu. The person masturbates. Ni machukizo. That is abomination. Utaishi bila Mungu milele. You will live in damnation without God. Lakini Yesu anasema. But Jesus is saying. Sio kosa lako. It is not your fault. Kuna kitu ndani yako. There is something within you. Kinakushika ufahamu. That is getting hold of your conscience. Kinakufanya ufanye hayo mambo. That is pushing you to commit that. Na iko tayari kukukomboa leo. And he is willing and ready to set you free. Ili uingie kwenye destiny. So that you may be ushered into your destiny. Usikose mbingu. Do not miss heaven. Usione woga. Do not be a coward. Kwamba watu watasema nini? That what will people say? Leo ni siku yako. Today is your day. Mungu anataka kukugusa. God wants to touch Mungu you. Mungu anataka kukubadilisha. God wants to transform you. Mungu anataka kukuingiza kwenye mstakabali wa maisha yako. God wants to usher you into your destiny. Inaofuata. Na wauaji. Wauaji. And the murderers. Wauaji. The murderers. Mungu hapendi wauaji. God does not love murderers. Kuna njia nyingi za kuua. There are many ways to murder. Lakini kama ulishawahi kuua. But if you have ever murdered. Ndio hiyo Pastor Prince alikuwa anasema kama umeshawahi kutoa mimba. It is the very message Pastor Prince was preaching. If you have ever aborted. Wewe ni muuaji. You are a murderer. Lakini hata kwenye kazi ulizozifanya huko awali. But even in the works that you did before. Labda ulikuwa askari. Probably you were a soldier. Labda ulikuwa kwenye kazi ambazo zinakufanya uue. Probably you were doing a task that forced you leo, to kill. Today ujue hiyo pepo ya uuaji ulivyoua ilikuingia. Know that very demon of murder when you murdered entered you. Na sasa Yesu anataka kukukomboa. And now Jesus is willing and ready to set you free. Ili uingie mbinguni siku moja. So that you may enter heaven one day. Katika huo mji mtakatifu. In the holy city. Ili uishi na Mungu milele. That you may dwell with God forever. Je, dunia hii ikapita? Now this world will pass away. Baada ya kusikia maneno ya Mungu kila siku. After hearing the word of God every day. Na ukakosa mbingu. And yet you miss heaven. Je, utasema nini? What will you say? Je, utasema nini? What excuse will you give? Endelea. Na wazinzi. Sexually immoral. Na wazinzi. Sexually immoral. Hawataingia mbinguni. They will not enter heaven. Hawataingia mbinguni. They will not enter heaven. Hata kama unatubu. Whether you repent. Ndani ya moyo wako. In your heart. Mawazo ya uzinzi yanakusumbua. The thought of sexual immorality are still troubling you. Kwa sababu ndani yako kuna pepo. Because within you there's a demon. Hilo pepo ndio linakufanya uwe na mawazo ya uzinzi. That demon is pushing you to have those thoughts of sexual immorality. Wengine wameshatubu. Some people have repented. Lakini but wakisinzia. When they doze off. Wanaanza kuota wakitenda mapenzi. They dream committing fornication. Kwa sababu hiyo pepo iko ndani. Because the demon is still in you. Akiamka anajuta anasema ayayaya. When he wakes up he regrets and says oh no. Lakini wakiwa wazima wameshatubu. But when they are awake they have repented. Na wakipata hayo mawazo wanajitahidi kwa jina la Yesu hayo mawazo yasije. And when they get those thoughts they rebuke them. They rebuke them in the name lakini of Jesus. Lakini wakisinzia. But once they doze off. Hilo pepo lina take over then. That demon take over again. Usije ukakosa mbingu. Do not miss heaven. Mji mtakatifu wa Mungu. The holy city of God. Ukaishi katika moto. And you live in eternal damnation. Ukaishi katika ziwa la moto. And you live forever in the lake of fire. Kwa ajili ya ule uzinzi uliokaa ndani yako. Because of the sexual immorality that is in you. Na mawazo ya uzinzi yanayokutawala. And the thoughts of sexual immorality that are controlling you. Today cry unto God. Leo ujute. Today regret. Leo mwange machozi. Today cry bitterly. Ili uweze kufunguliwa. So that you may be set free. Na siku moja. And one day. Uingie katika utukufu wa Mungu. You enter into the glory of God. Endelea. Na wachawi. And the sorcerers. Na wachawi.
the sorcerers. Watu wengi ni wachawi. Many are people are sorcerers. Na wengine wamerithi uchawi kutoka kwenye familia zao. And some folks have even inherited sorcery from their parents. Wengine hawajui kwamba ni wachawi. Some people may not know that they are sorcerers. Wametekwa. They have been bound. Lakini usiku. But tonight. Roho zao zinapelekwa kwenye uchawi. Sorry, at night their spirits are taken into sorcery. Mungu anataka kufungua na uchawi. God wants to set you free from sorcery. Yani Mungu anataka kufungua na uchawi. God wants to set you free from sorcery. Na hata kama ni wakurithi kwenye familia. Even if you inherited from the family lineage. Mungu anaenda kukuweka huru leo. God is going to set you free today. Ili siku moja. So that one day. Uingie mbinguni. You will enter heaven. Katika mji wa watakatifu. Into the holy city. Ambao utaishi na Mungu milele. Where you shall dwell with God forever. Na uchawi hauendane na miaka. Sorcery. Hauendane na miaka. It does not go with age. Wengine ni wachawi ni watoto wa miaka 5. Some people may be 5 years old yet they are sorcerers. Lakini unakuta katoto kanakuambia ninakatakata nyama za watu, ninakula nyama za watu na kesho naona huyo mtu amekufa. Ni kachawi kwa miaka 5 ni kachawi. A small boy, a small girl may tell you, I see myself tearing the meat or the flesh of people, the flesh of men, and the following day I see those people dead. That is a witch. Kwa sababu amezaliwa kwenye hiyo system, hajui hii inatembea kwenye DNA ya kwake. Because that boy or girl has been born in that lineage, she or he does not know that that blood is still in his DNA. Mungu anataka kukufungua leo. God wants to set you free today. Tuendelee. Na hao waabuduo sanamu. Idolaters. Ni hao watu ambao bado wanaitia imani katika sanamu. These are people who still have their faith in a sculpture or a statue. Wengine ni dini zao. Some people it is their religion. Wengine ni vitu wanavyoviamini. To some it is the things they believe in. Hivyo vitu ni chukizo mbele za Mungu. These things are abominations before the Lord. Ni chukizo itakufanya usikae na Mungu milele. They will cause you not to dwell with God for eternity. Mungu sio sanamu. God is not a statue. Mungu ni Mungu aliye hai. God is a God who is living. Na kama ulishawahi kupiga magoti mbele ya sanamu. If you have ever bowed down on before a sculpture. Nikwambie hiyo roho iko ndani yako. Let me tell you that demon has possessed you. Hata kama hujawahi, hata kama haufanyi tena. Whether you do it or you don't do it anymore. Kama ulishawahi kusali kwenye jina jingine ambalo sio la Yesu, hiyo roho iko ndani yako. If you have ever worshiped or prayed to any other name besides the name of Jesus, then that spirit is still within you. Kama ulishapiga goti mbele ya sanamu. If you have ever knelt before a statue. Iwe ni sanamu ya Maria. Whether the statue of Mary. Iwe ni sanamu ya Yesu. Or the statue of Jesus. Ninashangana ingia ndani ya nyumba za Wakristo. I am amazed, surprised when I get into the houses of Christians. Naona sanamu zimechorwa sura fulani wanaambiwa kwamba huyu ni Yesu. And I see roho iko nje ina mishale. Ulishawahi kuona roho nje? I see sculptures. I see faces written and they are told this is the spirit of Jesus. Have you ever seen a spirit? Wanasema huyu ni Yesu. And they say this is Jesus. Huyo ni Muhindi, sio Yesu. That is an Indian, is not Jesus. Ujue kwamba ni nani, ni mtu aliamua kuchora. You may not know who it is. It is somebody's imagination. Akakwambia ni Yesu. And he told you that is Jesus. Na ukaiweka mahali pazuri kabisa. And you put that picture or statue in a good leo, place. Today, kwa ajili ya hiyo picha, because of that picture, unaenda usiingie mbinguni. You may not enter heaven. Kwa sababu hiyo picha ulivyoiangalia iko ndani yako. Because when you view or glare at the portrait, it enters you. Na wengine wana misalaba ambayo imechorwa, chuma fulani imechorwa, mtu anaambiwa ni Yesu msalabani. Hiyo ni sanamu. And some people have crosses whereby on that cross there is a person hanging and you are told that is Jesus. No, that is a statue. Huyo sio Yesu wa Nazareti mwana wa Mungu. That is not Jesus Christ of Nazareth, the Son of God. Hiyo ni bronze iliyochongwa tu wakaiweka kwamba ni Yesu msalabani, lakini na unaitia kabisa mahali pazuri. Hiyo ni sanamu inaweza kukufanya usiingie mbinguni. It is an idol of bronze that was made and put somewhere. It is not God, it is not Jesus, it is a statue. Maana Biblia imesema tusichore kitu chote cha mbinguni tukakichora hapa duniani. Because the Bible says we should not design or draw anything of heaven here on earth. Kama unaamini Yesu yuko mbinguni, huwezi kumchora kwenye chuma eti ni Yesu msalabani. No, alikuwa msalabani ni flesh and blood, sio chuma. If you believe that Jesus Christ is in heaven, you can
cannot again come and draw Jesus or put him on a cross, an iron cross, and say he's Jesus. No, he was on the cross, flesh and blood, not iron, not silver, alikuwa not bronze. Alikuwa na damu, alikuwa na nyama, alikuwa na skeleton, hakukuwa chuma ya bronze. He bled blood. His flesh was hanging on the cross. Now, bones. It was not iron. Na umetoa vitu vyote lakini huo msalaba wa bronze baka umekaa nao nyumbani kwako eti unaamini ni Yesu itakuzuia kuingia mbinguni. You take out everything but you retain that cross, that cross which has a bronze hanging on it, and you say it's Jesus. No, it will bar you from entering heaven. Na kwa ufahamu wako, and for your understanding, Yesu hajazuiliwa msalabani mpaka leo. Amefukufa, akafufuka, yuko hai mbinguni. Jesus Christ is no longer on the cross. He overcame death. He is not on the cross. He resurrected and is in heaven. Ni wale watu hawaamini ufufuo ndio bado wanamhangi kwenye msalaba. Wanamhangi kwenye msalaba. Who don't believe in resurrection are the ones still hanging Jesus on the cross. Na kama wewe umeokoka, umeamini Yesu amekufa, amefufuliwa, yuko mbinguni. Hiyo pepo ya huo msalaba wa chuma ambao amemtia Yesu wa bronze, nenda uitupe na uweze kuingia mbinguni. And if you believe Jesus Christ resurrected and is and you are free, then go home and throw away that bronze statue. Na sanamu za Mary umeziweka mahali pazuri. And those statues, idols of Mary. Hayo yote ni mapepo. All those are demonic spirits. Unaweza kukosa mbingu kwa ajili ya hiyo. You can miss heaven just because of that. Endelea pastor. Na waongo wote. Na waongo wote. And all liars. Ndio maana nashangaa kwa nini hawa ndio wamesema wote, manake ndio wengi mno. I was amazed. Why did the Bible say all? Because there are many. Acha uongo. Stop lying. Acha kudanganyia watu. Stop deceiving people. Hao ni wengi sana. Ndio maana wamesema wote, wote, wote. Hakuna hata mmoja ataingia mbinguni. This group is big, bigger. Why? Because the Bible says all, meaning that none of them shall inherit the kingdom of God. Uongo wa aina yoyote ni uongo. Every nature and kind of lie is a lie. Wa kujificha ama wa dhahiri ni uongo. Whether in secret or in open air, it is still a lie. Mama angu alikuwa ananiambiaga zamani. My mother would tell me long ago. Kila kitu utakacho kisema. Everything you do. Kabla ya kukisema. Before speaking it. Uwe unajiuliza kwamba je mbele ya huyo mtu nitakisema. Ask yourself, can I speak this very word in front of that particular person? Kama utaweza kukirudia mbele ya huyo mtu, kiache ni uongo. If you cannot say that thing in front of that person, stop it. It's a lie. Ni dhambi, ni unafiki. It is a sin and it is hypocrisy. Lakini Yesu anasema. But Jesus says, nataka nikukomboe leo. I am willing and ready to set you free. Lazima mbinguni uingie. You have to enter heaven. Pastor. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibereti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mauti ya kwanza ni kivuli tu. The first death is just but a shadow. Lakini mauti ya pili. But the second death. Ndiyo mbaya sana. It is the worst. Maana hapo ndipo utatengana na Mungu milele. Because that is where you'll have eternal separation from God. Ndugu mpendwa. Brethren. Unajua kuna mambo mengi hapa duniani. You know there are so many things on earth. Na tunaambiwa kuna uovu mwingi hapa duniani. And we are told and we know there's so much evil here on earth. Lakini nikuambie habari njema. But let me give you the good news. Hata hapa duniani. Even here on earth. Roho wa Mungu bado anatembea tembea. The spirit of God still hovers. Ndio maana unaweza kuwa hata hujaokoka lakini kuna dhambi haufanyi. That's why you may not be born again, but the sin that you don't commit. Siku roho wa Mungu atatoweka kwenye hii dunia. When the spirit of God departs from this earth. Ndivyo mtu ataweza kusikia yani uchungu na ubaya kukaa bila uwepo wa Mungu na kukaa bila Mungu. That is when you will feel the separation whereby there is no presence of God. Wakati roho wa Mungu atatoweka. When the spirit of God departs. Wa mama watakula watoto wao. The women shall eat their very own children. Wa baba watatembea na watoto wao. The fathers will sleep around with their watu own children. Watu watauana vibaya. People will kill each other helter skelter. Itakuwa mbaya sana. It will be bad. Kwa sababu uwepo wa Mungu utakuwa umetoweka na kanisa litakuwa limeondoka. The presence of God would have gone and the church of God would have been taken away. Hebu fikiria. Think about that. Kuishi bila Mungu milele. Living without God eternally. Kwa ajili ya kitu kadogo. Just because of a simple thing. Kameshikilia moyo wako. Which is grasping your heart. Siku ya leo. Today. Yesu anataka kukukomboa. Jesus is ready and willing to set you free. Anataka kukuweka huru. He is willing to set you free. Ili uingie katika destiny. So that you may get into your destiny. Ya maisha yako. Of your life.
mwenye dhambi yoyote, any sinner, hata ingia mbinguni, will not inherit the kingdom of God. Na kama umeshuhudiwa, and if you are convicted, kwenye hizi domeni zote, in all these domains, bado kuna kitu ambacho kinakusumbua, if there's anything still troubling you, usiwe muoga, do not be a coward. Njoo hapa mbele, step forward. Yesu akuguse. Jesus will touch you. Yesu akuguse. Jesus will touch you. Yesu akuguse. Jesus will touch you. Yesu akukomboe. Jesus will set you free. Siku moja, one day, usikose mbingu ndugu. You will not miss heaven. Usiende kwenye lake of fire. You will not be thrown into the lake of maana fire. Hakuna mtu anayejua siku zake. Because no one knows the day. Kifo kikikunasa ghafla. When death comes suddenly. Utaenda wapi? Where shall you end up? Utaenda wapi? Where shall you end up? Utakufa. You will die. Na ukisha kufa, after death, hakutakuwa na ukombozi. There is no more redemption. Hakutakuwa na msamaha wa dhambi. No more forgiveness of sin. Utakuwa umekaa unasubiri. You will sit waiting. Siku ya hukumu. The day of judgment. Ndio utaingia katika mauti ya pili. And that's when you will get into second death. Katika ziwa la moto. Eternal damnation in the lake of fire. Kwa watu ambao watakaa mbali na Mungu. To people who are going to be far away, separated from God. Milele na milele. Eternally. Oh, hallelujah. Mungu anataka kutupatia mwanzo mpya leo. God wants to give us a new beginning. Hakuna dhambi ndogo na kubwa. There is no small sin, there is no big sin. Leo, today, usipoteze baraka yako. Do not waste this chance on opportunity usipoteze for a blessing. Do not waste it. Usiwe kama yule mfarisayo. Do not be like the Pharisee. Ambao aliona kwamba ni huyu mwanamke. Who said it is that woman? Lakini hata hiyo wazo ya kumwazia vibaya na yenyewe ilikuwa ni dhambi. But even having an evil thought against that woman was a sin in itself. Leo, today, umlilie Mungu. Cry unto God. Akuguse. That he may touch you. Akukomboe. That he may set you free. Siku moja, one day, uingie mbinguni. You may enter heaven. Paza sauti yako. Lift up your voice. Roho wa Mungu aliniambia. The Spirit of God told me. Kwamba siku ya leo. That today. Wa Kristo wa kanisa la Zion City. Christians, members of Zion City Church. Katika hayo mafundisho. In these teachings. Palikuwa na mafuta. There was an anointing oil. Na leo. And today. Tunaenda kuwapaka mafuta. We are going to anoint you with oil. Baada ya wewe kujuta. After regretting. Kwa moyo wako wote. Lamenting with your hearts. Utaenda kupakwa mafuta. You are going to be anointed. Ili vunje nira yote. So that it may break every yoke. Ya adui. Of the enemy. Inaotenda kazi. That is working. Ndani ya maisha yako. Within your life. Anza kutubu na kumlilia Mungu. Start repenting.